Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bao Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami kwa taako Bao Regist Andrew. Mambo mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia usitane na notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bao Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekelani hivi sasa kwenye trend ya kijamii, moja story ambazo zina trend kwa namna maana kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kauli ya bwana mkubwa Levani, CEO wa Next Level Music, kuibua mizozo kumetokea kijamii. Hii ni baada ya kuzungumzia juu ya ujauzito na dada Paula na kusema kwamba hana tofauti yoyote na dada Paula, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu ambao wakizungumza tu mara nyingi juu ya mahusiano ya zamani, lakini wamekuwa ni watu ambao wakipiga story tu za kawaida. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinatengeneza mazingira ya yeye kuonekana kwamba huu ujauzito ni wa kwake ni kile kutokana na mahusiano yao ambayo yanaendelea hivi sasa yeye na dada huyo Paula, na kusema kwamba yeye hana tofauti na Paula. Lakini anapomzungumzia Paula, basi baby mama yake anamzungumzia Faima, amekuwa ni mtu ambaye akimind sana ndipo kama Levani akimzungumzia mwanadada Faima. Sasa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Levani kusema kwamba hana mgogoro wala tofauti zozote na mwanadada Paula, kiukweli zimeibua mjadala mingi sana kwa kijamii. Wakati huo anafahamu ya kwamba kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mtandao hiyo kijamii, kuonekana kwamba huu ujauzito amekuwa akitumiwa sana kuwa yeye anamiliki huu ujauzito, lakini mwanadada Paula imeonekana kwamba kama vile amemsingizia bwana mkubwa Mario. Na asili hii bana aliibua mwanadada Mange Kimambi wiki zilizopita kabla ya kufungiwa kwa akaunti yake ya Instagram bana. Baada ya kuzungumza maneno kama haya, kiukweli kulibuka na maneno mengi ndani ya jamii, watu kuamini kwamba huenda kwa labda ni kweli, kwa sababu Levani bwana na mwanadada Paula walikuwa na mahusiano, tena walikuwa wanapendana kweli kweli, kwa maana kwamba kile ambacho kilipelekea kusababisha bwana mkubwa Levani kurudi kwa baby mama yake Faima, watu wengi walizungumza kusema kwamba Faima bwana alimwendea kwa mtaalamu bwana mkubwa Levani, ndio maana Levani alirudi kwa mwanadada Faima. Lakini kweli ni kwamba alirudi bila kupenda, kwa maana kwamba upendo wake bado ulikuwepo kwa mwanadada Paula bwana. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akimwimbia nyimbo nyingi, kuonekana kwamba kama vile aliondoka kwake kwa mazonge, lakini kweli ni kwamba Levani bwana alionekana kwamba bado amekuwa ni mtu ambaye akimpenda sana mwanadada hapa namzungumzia Paula, ambaye hivi sasa yupo na bwana mkubwa Mario. Tena wamekuwa ni watu ambao wakisubiri mtoto bwana, lakini juu ya haya ambayo anaendelea kumtoa jamii kwamba huyo mtoto bwana ni bwana mkubwa Levani. Kwa hiyo kwa hata hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Levani, Shelly bana imeonesha kwamba hiyo mimba ya mwanadada Paula basi huenda kawala bani kweli bwana mkubwa Levani. Hano maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamefuatilia hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Levani, CEO wa Next Level Music, kwenye interview ambayo amefanya siku ya jana bwana na moja kituo cha habari hapo kwa Tanzania, alipoulizwa swali juu ya ujauzito wa mwanadada Paula kwamba ni wa kwake au si wa kwake, kitu ambacho alijibu ni kwamba hana jibu juu ya hilo, lakini vivyo hivyo amesema kwamba hana tofauti yeye na Paula. Lakini ukweli ni kwamba anapomzungumzia Paula basi baby mama yake Faima huwa anakasidika sana. Sasa kwa kauli hii bana, itoshe tu kusema kwamba huu ujauzito wa mwanadada Paula ni wa bwana mkubwa Levani. Ikumbuke kwamba Levani bwana na mama mzazi wa Paula bibi Kajara Masanja wamekuwa ni watu ambao wakishibana sana, na hata siku zilizopita bana alisikika mwanadada Kajara Masanja akizungumza juu ya bwana mkubwa Levani pamoja na mwanadada Paula na kusema kwamba huu ujauzito wa Paula bana kwa bwana mkubwa Mario ulishatoka. Sasa ujauzito ambao ulikuwa hivi sasa sio bwana mkubwa Mario, basi ifahamike kwamba ni ujauzito wa mwanaume mwingine. Sasa baada ya kuzungumza kwa kama hiyo, watu wengi bwana walimhusisha sana bwana mkubwa Levani na kusema kwamba walikuwa wanauona ukaribu wa Levani na mama yake na Paula. Hapa namzungumzia Kajara Masanja, kuonekana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akionyesha ushirikiano sana bwana mkubwa Levani kuliko kwa ndugu yetu Mario. Kwa hiyo uende kwa labda hiki ambacho kinazungumzwa kwa ndio kijamii bwana ni kweli bwana. Kuna ule usemi ambao unasema yasemayo bwana yapo, au kama sio yapo basi huenda yakaja hapo mbeleni bwana. Kwa hiyo huu msemo bwana watu wamekuwa kiutumia sana kwa jamii na kusema kwamba wanakaa kusubiri endapo kama mwanadada Paula atakapojifungua na kuangalia kwamba je, mtoto atafanana na bwana mkubwa Mario, endapo kama itaonekana kwamba hatakuwa amefanana na Mario basi watamtaka Mario aende kupima DNA na huyo mtoto, na hiyo DNA waiweke public ili wajue ya kwamba mtoto kweli ni bwana mkubwa Levani au wakati yeye Mario. Hana maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kutaka kuelewa juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba hawataki kuona abini mtu wao ambao wanamfuatilia kwa mtandao jamii ambao anawapa laza swala lazima la mziki kuonekana kwamba kuonea lazima la kubambikiwa mtoto ambaye si wa kwake, kwa maana kwamba bwana mkubwa Mario kutakwa na baadhi ya mashabiki ya kwamba endapo kama atajifungua mwanadada Paula ili kwenda kukata mzizi wa fitina juu ya haya ambayo anaendelea kwa mtandao jamii ya kwamba huyu mtoto si wa kwake bwana mkubwa Mario, ni bwana mkubwa Levani, basi natakiwa waende kupima DNA ili thibitishe kwamba ni kweli mtoto wa bwana mkubwa Mario bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana, baada ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Levani.
Van Vivian Boy, CEO wa Next Level Music, kusema kwamba hana tofauti na mwanadada Paula, na kusema ya kwamba ujauzito alipoulizwa kwamba ni wa kwake au si wa kwake, alizungumza kusema kwamba no comment juu ya hiki, na kudai ya kwamba ana tofauti na mwanadada Paula, lakini anapomzungumzia Paula basi baby mamake Faima huwa anachukia na wala hajui kwa nini mwanadada amini baby mamake huyo amekuwa akichukizwa juu ya kauli hii ambayo bwana mkubwa Levan akizungumza kuhusu mwanadada Paula bwana. Kwa hiyo ni tukio ambalo lina make headline sana, baadhi ya mashabiki waamini kwamba huenda ikawa huja uzito ni bwana mkubwa Levan kweli, na watu wamekaa kusubiri endapo kama mwanadada Paula atakapojifungua hiyo aone huyo mtoto ni kweli amefanana na Levan au bwana mkubwa Mario, au kama itatokea kwa mba atafanana na bwana mkubwa, hatofanana na bwana mkubwa Mario, basi ataomba Mario kwenda kupima DNA tena, washe hiyo DNA public ili baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Mario waone kwamba kweli huyo mtoto ni wa kwake au la. Bwana, kitu ambacho kina trend na kumeka mjadala mingi sana kwenye hiyo ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bongo Media, kwamba juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye kijamii juu ya kauli ambayo ametoa bwana mkubwa Levan, unaizungumziaje? Unahisi kwamba ni kweli huja uzito na kuwa ni bwana mkubwa Levan, au Levan amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza tu mazingira kupita na upepo, kwa maana kwamba hivi sasa kwenye industry ya muziki kama vile ameanza kushuka hivi, kwa amekuwa ni mtu ambaye akitegemea upepo sana ili kuweza kusimama kwenye trending, kwa sababu tuliona siku zilizopita aliweza kuachia ngoma ambayo ilionekana kwamba ikimsifia mwanadada Paula kwamba amepata ujauzito amdhalie huyo mwanaume ambaye yupo naye hivi sasa. Kwa hiyo unaungana na wale ambao wanazungumza kwamba ujauzito ni bwana mkubwa Mario Levan anatafuta tu trending, au unaungana na wale ambao wanazungumza kwamba ujauzito ni bwana mkubwa Levan kwa maana kwamba Mario ana chaki hapo? Drop ya comment hapo chini, tupate nayo kitu hiyo hapo njoma mwanzo mpaka tufikia fama kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo mjingilega. Lazima mbono kwa trade hapa bawa meda macho nomba. Nikuendea kusana nasi bana kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za kutano notification kumweza alama kengele. Itakulai sana kwa tafrizo wa zetu zote ambazo siku na trade hapa bawa meda kwa wakati. Bana, this is the voice of our just Andrew, the most expensive reporter from bawa meda. Ulikuwa nami mara mfikia, baki nasi for more update. Ciao.